Sasa watu wa Migori, wacha nimalizie kwa kusema hivi. Si mimi hapa. Si mnajua mimi ndio nilisaidia baba. Nyinyi mnajua. 2007 mimi ndio nilisukuma mambo ya baba kweli kweli. Mpaka baba akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Juzi nimesukuma ingine ya Uhuru Kenyatta hapa. Mpaka akakuwa president. Saa hii wameungana wanasema ati mimi nisipate. Nyinyi mtakubali hiyo maneno? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Hapana, hapana. Hapana, that's not fair. Ama namna gani jamani? Sasa, sasa. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa wendo. Sijui kama tunaelewana. Si hawa wazee na ni watu tunawaheshimu sana. Mimi nimesaidia baba. Mimi nimesaidia Uhuru. Nimesema safari hii wacha nisaidie mama mboga. Wacha nisaidie huyu wa boda boda. Hata na wao niwapandishe ngazi ya bottom up kuja juu, kuja juu. Kuna makosa kisha mtu mwenye hana kazi apate kazi. Kuna makosa tukisimamisha tukisukuma mtu mwenye biashara yake iko chini ipande juu. Simu ni mtaniombea hao wadosi. Ama niaje? Mtaniombea hao wadosi wawache kunilima. Waambie huyu Ruto ndiye atatusukuma sisi mahasla wote tupande hii ngazi. Tuko pamoja? Wapi kura ya William Ruto hapa nione ya hasla ya hasla ya hasla ya hasla. Na unajua mimi nitachunga hii watu yote, hakuna mambo nitachunga hawa, huyu nitachunga, nitapatia askari mingi mingi, wao wanatembea tembea na kufanya maneno mzuri. No problem. Iko shida gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana?